Nicolaus Jian. Poteza mpira ule ukwi. Ben Yedder. Katika nafasi jaribio zuri sana. Yes. Ronald Kampamba. Striker yule ambaye amesimama kule mbele kwa mashetani wekundu wa Kitwe Zambia, Ghana FC. Anapachika bao la kuongoza dakika 26 za mchezo huu wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Alipiga shuti ambalo goalkeeper Aishi Salum Manula hakuwa na la kufanya, nao anakwenda kumpa heko ama shumbe baada ya kuweka bao la kuongoza. Ghana moja Simba sifuri. Aishi Salum Manula akiwa hana la kufanya, kishangaa mpira ukienda kambani. Ronald Kampamba. Kwa maeneo ya Zambia wanachoweza kusema kwamba ni no mbombo, no problem. Ronald Kampamba kwenye nafasi nzuri sana baada ya kutengenezewa nafasi na mlinzi wa kushoto kule, anaachia shuti ambalo linamshinda Aishi Manula na kukaa kambani. Mfungaji Mzambia huyo ambaye tayari kwenye ligi iliyopita alikuwa na mabao 10 na finali ya Barclays akifunga mabao 2 katika ushindi wa mabao 3 baada ya kuaminiwa sana baada ya kuondoka Idris Mbombo kwenye mchezo uliopita dhidi ya UD Songo, akafunga pia mabao 2 kwa jumla mabao 3-1. Anawatanguliza wanakalampa katika uwanja wao wa nyumbani Pachilata, Kitwe Zambia. Simba wana kazi ya kufanya. Walikuwa wamekaa kimya, sasa wameamka. Wameamka, kelele zao zinaonekana wanje. Anataka kuchukua nafasi. Wanaondoka tena. Ronald. Ronald! Mashetani wekundu mara hii ni Kevin Kampamba. Kevin Kampamba anamnyanyua kocha Beston Chambeshi na mashabiki wa Ghana FC Red Devils wakiweka bao la pili kwenye scoreboard, ikiwa ni mechi ya kwanza hii. Manake unavyozidi kuruhusu magoli mengi, wamekaa chini wote, Bwalya akiwaelekeza history ya namna gani, pengine anawaambia tuta comment wapi. Wote Bwalya, hii ni aina yake, kwambia sasa nyanyukeni vijana, tuendeni tukacheze mpira. Oh, kazi nzuri ya Kelvin Kampamba, akampunguza Zeji Wawa, akamchagulia pa kuweka Aishi Salum Manula. Aliondoka kwenye msitu akawa na machaguo mawili, lakini akapita katikati ya Erasto Nyoni pamoja na Zeji Pascal Wawa. Alimpunguza, akampigia kushoto kule Aishi, alikuwa ameshapunguza goli na hakuwa na uwezo wa kufikia ule mpira. Kelvin Kampamba ana undugu wowote na Ronald Kampamba? Anawaweka mbele au anatanua uongozi kwa Likulu Kalampa, Ghana Red Devils wakiwa Kitwe nyumbani, mahala ambapo wamepiga pini kweli kweli. Chama mwamuzi anasemaje? Anaweka mkwaju wa penalti. Simba Sports Club wanapata mkwaju wa penalti baada ya MK14. Anaonesha ishara ile ya kigangsta kwamba tukaze wanangu, kula tano hizo za kibabe babe. Ni penalti. Musa Mohamed alimchezea vibaya, na hiki ambacho walikuwa wanakifanya toka mwanzo. Akaingia anaonesha ishara kwamba nimegusa mpira, lakini tayari mwamuzi alikuwa karibu na akaona. Chezea madhambi ndani ya 18 na mpira ule kwa wachezaji wa Simba maana yake kubwa ni kama ukifunga inapunguza mzigo waicho kwenye mchezo wa marejeano, ama inaweza kaamsha pia morali kwa sababu bado muda upo, wanaweza wakaamka na kupambana zaidi. Kimya kimetawala Ghana Stadium Kitwe Zambia. Wakati huo papa mmoja John Raphael Boko akienda kupiga penalty dhidi ya Alan Chigwe. John Raphael Boko! Wow! Bao moja kwa Simba. Maana ya hili goli ni muhimu sana kwa Simba kwa sababu ni goli la ugenini, wakati Ghana Football Club mashetani wekundu wana magoli mawili. Mashabiki waliopo uwanja wa Ghana mjini Kitwe, wale wa Simba waliosafiri wanapata nguvu
na kuamsha wakiuliza ngapi huko ingani 2-1 lakini ni very important goal ambayo itawafanya Simba apate nguvu katika mchezo huu tazama alipoteza kwa kipa Kenda Market yes huu ni papa John Rafael Boko guu wa kulia utulivu wa kutosha akimuhesabia golikipa akapeleka kushoto kwa golikipa na golikipa akianguka upande wa pili ni goli lake la tatu baada ya mawili ambayo aliyafunga dhidi ya Mbabane Swallows katika uwanja wa Taifa moja likiwa la penalty pia ni goli lenye